hata kiti ya alama kwa sababu lazima tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo ninawaomba tushirikiane, tumesema tuwe ukabila, tuwe na ushirikiano, sisi ni wana Kenya na tunaenda mbali tukiwa wana Kenya, si tukijiangalia kwa milango ama jamii zile tumetoka. Kazi hiyo nimefanya Isiolo, ninajua katika serikali hapa ya kaunti hapa vijana wale wako na kazi wamepitia mikono yangu, kwa hivyo ninajua niko na ujuzi, niko na hekima, niko na maarifa ya kufanya nini, ya kufanya kazi. Kwa hivyo marafiki wangu wale ambao tunataja hapa, niko pamoja na ninyi, tutashirikiana tufanye kazi, kwa sababu Isiolo inahitaji watu ambao wameelewa shida za watu wa Isiolo. Wageni hawajui ni nini watu wa Isiolo wanapitia, wao wanapita on transit, lakini sisi ambao tumekuwa wakaaji wa Isiolo tunajua aswa need ya watu wa Isiolo. Kwa hivyo ninataka kwa hayo machache niwaambie tuko pamoja, niko tayari kwa hii safari ya kuania hiyo kiti, lakini kuwa na interest, kuwa na kupigana. There is no conflict, ni vile unajua Kenya ni ya demokrasia, everyone has a right ya kusimama kiti chochote kile anasikia ako na uwezo wa kufanya nini, wa kushikilia. Kwa hivyo ni we are exercising our democracy space ambayo haijatengwa Isiolo, haijatengwa mahali popote, tuko hapa kama wana Kenya na tufanye kazi tulete maendeleo wapi? Maendeleo Isiolo. Asanteni sana na Mungu awabariki.